Mambo vipi wapenzi watazamaji wa God God Times TV. Mimi ni Tolak to Classic kutoka pande za Mbeya Tanzania. Au sio? Leo katika pita zangu fulani nimekutana na washikaji wanashuti video yao. Ushaona? Mimi sio msemaji sana kwa sababu wanaonekana nyewe hapa. Wewe tupige nao story. Au sio? Mambo vipi mwanangu? Dani yechu yechu. Kama kawa? Kama ida. Naona sana. Yeah. Ya nakubali. Sasa tutaanza kwa majina. Au sio? Sijui unaitwa nani mwanangu? Mimi naitwa Janta Kawe. Janta Kawe. Okay. Na mwanangu hapa? Yeah, mimi hapa wanapenda kuniita Tolu mdogo, OG Tolu mdogo. Yeah. Muonekano mzuri sana. Nakubali. Bwana, kama country boy fulani. Unamkubali sana country boy? Yeah, country boy huwa napenda flow yake. Okay. Yeah. Unamkubali au sio? Ya mtu kama unamkubali mwanangu unasema tu unamkubali au sio bwana? Sasa mwanangu kwa nini OG Tolu mdogo? Hebu tuambie umekujaje OG Tolu. Ujito mdogo ndio logo yangu ninayoitumia, hiyo ndio jina langu, nickname langu la kwenye mziki wa trap. Okay. Yeah, sasa niko nataka kujua pia ni kwa nini Tolu mdogo? Kwa nini Tolu mdogo? Kuna Tolu mkubwa na nini inakuaje? Hebu weka sawa. Na hii hapa Tolu mdogo mimi ni logo ambayo nilijipa kwa sababu kwenye mtaa ambao naishi mimi pale Kitaa Ilemela kuna matolu kama wawili hivi. Tulikuwepo watu warefu wawili. Kwa hiyo namuita mmoja Tolu mdogo na mwingine Tolu mkubwa. Kwa mimi hiyo jina nikaipenda, ndio maana nikaiweka niwe naifanyia kwenye kazi zangu za music. Yeah. Okay. Sasa kama mlivyosema muziki ambao mnaufanya ni trap, si ndio? Yeah, ni trap. Sasa mmejipangaje kuhusiana na muziki wa trap? Kwa sisi tunavyofahamu, au sio? Muziki wa trap wale ambao wanaofanya wamefikisha sehemu fulani, si ndio? Na tunaona kabisa watu wanafanya trap lakini zinakuwa haziendi sana. Sasa nyinyi mmejipangaje na muziki wa trap? Yaani sisi tumejipanga na tunakuja na kitu kipya na cha tofauti kwenye trap ya kizazi hiki hapa. Maana yake tuna trap ambazo hazijawahi kusikika, ila ni trap yani. Ndio maana tumekuja tunafanya trap kwa sababu tumeona ni muziki ambao ndio upo kwenye trending sasa hivi yani. Ndio ambao muziki una soko na watu wengi wanafanya huo muziki, wanatoka tunawaona zile za kuchana chana yoyo nini walishaachaga sasa hizi. Wamebengi huko watu wote sasa hizi. Ndio maana tupo huko nini. Okay. Swala kizushi mwanangu. Unajua wanaofanya trap ni wengi kidogo sasa hivi au sio bwana? Sasa kwa jinsi unavyoonekana like country boy. Sasa unahisi unaweza kumfunika country boy au young Runya na wakina Chin Biz na wasanii wengine watu wanaofanya trap? Kwa upande wangu mimi najikubali na naweza nahisi naweza kufanya kitu kikubwa kuliko hata country boy hata young Runya mwenyewe. Maana yake OG Tolu mdogo ni logo kubwa sana na anafanya mambo makubwa kuliko logo yake yani. Tolu mdogo ila na mambo makubwa yani. Sasa watazamaji wanataka kujua hii video mmeishuti kwa nani? Hii video nadhani mambo yote anaweza kumaliza Janta hapa yani. Video tumeishuti kwa Ben Loyo. Kwa nini Ben Loyo? Kwa nini Ben Loyo? Of course Ben Loyo mimi binafsi nimefuatilia kazi zake pia. Nimeona kuwa kazi zake zinakidhi mahitaji ya kazi ninazozitaka. Okay. Yeah, kwa katika madirekta wengine wote hapa Mbeya ni kama vile design hujaona mtu ambaye anaweza kufanya kazi nzuri isipokuwa mwana ngoja umtafute Ben Loyo, si ndio? That's right. Kweli mwanangu, mimi nawa bless, au sio? Nawa bless wanangu. Nakubana bless sana. Yeah, okay, kama kawaida mpenzi mtazamaji wa God God Times TV, mimi nilikuwa na Tosuja Gang kipande fulani, au sio? Walikuwa na shoot video yao. Kwa nafikiri soon utaiona katika mitandao ya kijamii na media zote kabisa hapa Tanzania, au sio bwana? Mimi naitwa Tolu to Classic kutoka God God Times TV. Usisahau ku like, ku comment na ku share YouTube channel yetu, au sio bwana? This time na sign out.